Nambari 303. Kutoka kwa wafu Yesu alifufuka, kama alivyotuambia. Alipaa mbinguni kwenye utukufu, akamtuma Roho wake. Mvua kutoka mbinguni inanyesha duniani, juu ya mavuno yaliyo mengi sana. Mvua ya Roho wa Mungu. Siku ya Pentekoste huko Yerusalemu, Roho wa Mungu akashuka. Alishuka juu ya kanisa la Mungu. Mvua ya Roho wa Mungu. Mvua kutoka mbinguni inanyesha duniani, juu ya mavuno yaliyo mengi sana.